Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo katika muendelezo wa kipindi chetu cha kuhudumia shamba la nyanya. Na kwa mara ya mwisho kabisa tuliishia kipindi ambacho miche yetu tumeshaifunga katika kamba ili kuweza kuilea kwa njia ya kwenda juu. Leo tutazungumzia uchavushaji na umuhimu wake. Katika shamba nyumba, kitu cha lazima kukifanya ni swala zima la uchavushaji, kwa sababu hatuna wadudu wanaoweza kuingia ndani ya mashamba wataweza kutusaidia uchavushaji, tofauti na mashamba ya nje ambapo wadudu na upepo unaweza kutusaidia katika uchavushaji. Lakini leo pia nataka niwaambie vitu vitatu vya umuhimu sana uwapo katika shamba la nyanya. Vitu hivyo usipovifanya kwa weledi na kuvizingatia, basi ujue utachukua muda wako mwingi shambani lakini hautaweza kupata matokeo mazuri. Kitu cha kwanza cha kuzingatia mara tu unapoingia katika shamba lako, cha kwanza kabisa ni kukagua miche yako. Kukagua mche mmoja baada ya mwingine, kwa maana ya kutembea shamba zima ili uweze kuangalia changamoto zilizopo kwenye shamba lako. Lakini kitu cha pili ni kuondoa maotea ama suckers. Kwa kizungu wanaita suckers, lakini kwa Kiswahili tunaita maotea. Unatakiwa uhakikishe kwamba maotea kila siku lazima yaondolewe. Hii itakusaidia miche yako kuwa katika ubora. Na kitu cha tatu ni kufanya uchavushaji au pollination. Kwa sababu tunalima katika mashamba nyumba ambapo wadudu hawaingii na hata upepo pia unakuwa ni mchache, tunalazimika tufanye uchavushaji sisi wenyewe kila siku. Kwa hivyo mkulima unatakiwa uhakikishe hivi vitu vitatu ni vya lazima sana katika shamba lako. Utakapovifanya hivi kwa weledi, basi utegemee matokeo mazuri. Ukiangalia miche yetu sasa imeshakuwa mikubwa, na hata kuhudumia imekuwa ni kazi kidogo kwa sababu imenivuka hadi kimo changu. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza hii stendi kwa ajili ya kuweza kuhudumia miche kiurahisi. Ukipanda kwa mfano, napanda namna hii, naweza kufikia kwenye miche na kuweza kuizungushia. Lakini kama unavyoona miche imeshafika juu kabisa ya kamba, tunalazimika kuipunguza urefu. Hatuikati, isipokuwa tunatakiwa tuilegeze kamba yetu na miche hii iweze kushuka chini. Inashuka chini kama hivi, na itatakiwa ifike hadi hapa chini kabisa, na itafikia tu tutailaza tu kabisa. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kuepuka miche isiende juu sana. Ikifika juu sana kwa sababu ya jua na nylon ambayo tumeweka kwenye shamba letu kwa ajili ya kuzuia mvua, lakini pia kubalansi mwanga wa jua na mionzi, linaweza likasababisha kuunguza vichwa vya mimea, na mwisho wake mimea ikashindwa kuendelea kufanya ukuaji na kuendelea kuzaa matunda. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, leo na kuonyesheni hii ni hatua ya mwisho kabisa ambapo ndipo tunafunga rasmi somo letu la kuhudumia shamba katika zao la nyanya. Kama mnavyojionea, nyanya zimezaa vizuri kwa sababu zilifanywa pollination vizuri, lakini pia zimeshaanza kuiva, na hapa ni hatua ya kutafuta wateja na kuzitoa nyanya zetu shambani ili ziende kwa walaji. Mpenzi mtazamaji, tunakuomba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante sana.